of the day is Kenyan gospel music. All Kenyan edition, where you get to tell us your favorite gospel artist as well as you request their song. Watu wametuma pale request. I have read until I was like, you know what, wacha nichukue kapu la maji. I'll be back, but I'm now back and I'm so excited that you're still with us this second hour of the show. And we didn't talk about Kenyan gospel artists or Kenyan gospel music. We've seen that it has evolved over the years. Since zile siku tene, those days when the missionary came into the land of Kenya, and you know, people, now music originated from the gospel, pole pole, from the word they had, and you know what, it's just, they were inspired to write songs from then. And you know, we've seen evolution has happened in the gospel ministry. Tumeona watu kama mnishi, kasangas coming in, and you know, they triggered, it just triggered like a revival, and people just came in and showcased the gift they have been given when it comes to singing. I love to call Nakina Rafton. They came and they are still here with us. Evolution to kwa Nakina Eunice Njeri. I can never forget to mention Eunice Njeri, because I remember when I just got born again, she just ushered me into salvation with her powerful, powerful ministration of the songs that she released during that time. All right. Kumekuwa na wase wengi to now. Of course, you've seen a big number of people just coming in and joining in the gospel ministry, where they're singing, rapping, reggae, sijui, hip hop, ama piano, umeniambia kuna drill. I'm like, hallelujah. Sasa hii hata kuna wasee wanaimba in vernacular. And people embracing the song. Mimi hapa na lugha yangu napenda sana Kikuyu song. I really love. Sometimes I don't even understand, and I'm like, that song, that one blesses me. Kina Shiro wa JP. Hey, mazenzi, like, that song really blesses me. Tumona wasee wengi. Even guys singing in their different vernacular languages. Clearly, there has been a revolution, but we want to talk about that. To help me break down this discussion, tuelewe vizuri, one mighty man. Alikuja kajaza studio. Ha! Huyu na yeye. This is your Lebs. Yes. Oh, karibu sana huku kwetu. We are so happy to have you, and we are so honored that you could grace us with your presence this day. How are you, sir? Niko poa sana. Yeah. Nikwambia happy Easter, happy New Year. Unajua nakuona anga tu mbalimbali. I'm like, "Tizelev, seriously?" But then I usually see this guy. I remember the last time I saw you at Pastor Benihim crusade, and I said, I was like, but atakuwa unasikia. Siko sikia. But I was shouting my best. Alikuwa naomba. Yeah, alikuwa naomba. Because I was even shouting. I said, ay, tizianisiki. But anyway, I'll find you one day. But anytime tunapatananga mahali na kuona, I must say hi. Yeah. But that time you were in worship, but ulikuwa mbali. Ulikuwa mbali. Sama sasa haka kasauti kangu kadogo. Will you even hear me? Useme mbali. Nilikuwa kwa VIP. Ulikuwa nyuma ya stage. Ama nyuma ya stage. Nilikuwa next to Ben Hill. Siyo, sasa mwenyemi nilikuwa kwa mtu mkono. Mina mwa mtu wa mkono, so nilikuwa huko mtu wa mkono, huko nafanya kazi. Sama, ay, tizi hata nisikia kweli. But anyway, but I said, when I meet you, I will tell you, but good stuff. Thank you for coming. You said you are great. So, happy Easter. Na zote, receive all the greetings since I haven't met you since the year began. Na si Benini ilikuwa this year. This year? Lakini amuku ongea. Tujaonana. The last time tulionana ni Fema. That was last year. Mwaka tu ikiisha hivi, si ndio hapo ma 31st. Yeah, so we haven't met in a while. Though thank God that you are here, you're good, you're healthy. God has been faithful. Amen. Yes. Yeah. All right. Now, Lebs, you've been, I can say this guy is busy. I've checked out his YouTube channel. He's busy. Dude, you're busy. Tufanyake na mtarata, since you are last year, what have you been through? What have you been up to? What are these new projects that you're working on? But first, start with the introduction, then let us know. Oh, praise God. Amen. Yeah, praise God church. Unajua this is a church. Yes. Amen. Kuna mtu maybe alichoka jana kuenda church, akafungua tu TV, akapatana na nyinyi hapa. So praise God church. Amen. Yeah, my good name's DJ Lebs, the activator. Nimeokoka. I'm a father of two and a husband to one female. Clearly. Female wife. Yes. Yeah, that's me. Yeah. Yes, and so tell us, what are the things that you've been working on, and so far, how is ministry to you?
ministry imekuwa great. Nimekuwa nikidu vitu mob, nimeona Nix, yani amenikumbusha mpaka sometimes during COVID nilienda nikakuwa msanii. He has played a couple of my songs. Nilikuwa nishasahau hiyo part ya life. But I do a lot of things. I'm in doing campus tours, high school tours. I'm also in TV ministry. Yani niko na a lot to do for this kingdom. Yeah. Yani Lebs, ulimba tu 2 years ago unasema ni kama ni kitambo. Hey, it is 2 years ago, sindio Nix? Hey, alafu hizo ni songs mingi, unatoa once, una release pole pole pia. Nilidua, na unasema unasahau. Nilidua a whole EP. Mm-hmm. A whole EP, alafu ni kama. Clearly you cannot forget a Nix. Lazo vila amecheza hivi, ni kama nitarudi tena kwa mbizi. Because I think kuna songs hata nilaunch hapa, song kama hiyo me... Cheza chini tulilaunch hapa. Yes, nakumbuka. Yeah. Mm-hmm. So, it's been a journey. Mm-hmm. Mm-hmm. Umetaja part na penda, high school. Yeah. Amitaja high school. Uh-huh. Ulizo nini high school misho nizo? We? Mm-hmm. The first school nilienda, I even remember it very well. Inaitua Gitugi Girls High School. Mm-hmm. That was in the year 2009. Jesus. Yes. Hey, personal 2009. That is in the year 2009. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. That's when I did my first high school mission. Nilikuwa na crew inaitwa One Entertainment, Nix anaijua vizuri. So tulienda hapo na nina huko Murang'a na nilionanga ni mbali. Mpaka nakumbuka after tumemaliza mission, tukiomba tunasema Mungu tubariki tukirudi Kenya. Tufike salama. It is that far. Yeah, that's iko past Murang'a. Iko past Murang'a na huko Gitugi ndani. Gitugi. Yeah. Okay. Wajua unasema ni mbali na maybe kuna mtu hapo ni yocha kwa anaendanga daily. By that time, oh, yeah, yeah. Mabarabara zilikuwa mbaya. So saizi, in the next, with less than 2 hours umefika. Umefika. Yeah. Kwanza with the super highway. Yeah. That's how I started my high school ministry under One Entertainment banner. Mm. After that, imekuwa tu all through. Mpaka saizi last year ndio tuka change face of what we have been doing in high school to something else. To now what? To now the pace setter talent search. Setter. Yeah. So you go to high school to search for talent? Yeah. Aha. Talent gani umekutana nazo huko? Hey, nimekutana na mingi. Like there's a guy nimekuja naye hapa anaitwa Machwani. Nilimpata high school. He's one of the best dancers tunajua. And kuna a lot of talents nimepata hapo. Kuna Gift Music mnamjua. Nilienda shule yao, nikampata hapo. After nimemaliza shule akanipasu. Sasa he is one of the best video photographers, mtu wa Marils mnoma. Yeah, so imekuwa ni a journey and tuna discover a lot of talents in these kids. Unajua kuna wengine masomo imekataa. But wako na talent. Hapo mwingine nilienda shule yao, mwalimu aniambia huyu masomo wanamwambia hivyo walimu, lakini talent top. That's a good thing that you're doing, locating those talents. So is your talents you start nurturing them while they're still while in school I'm after while the wako shule wakifunga, tunapanga sessions nao. Like now, I told you nilipatana na Machwani high school. Yesterday alikuwa na dance classes, amepanga mali, ametafuta a whole high school. Kulikuwa na kama 300 high school students wamekuja hapo, wanafunzwa dance. So unapata hata kama wamefunga shule, wakiwa home kuna kitu na waki busy to distract them from bad behaviors. Yeah. Which is a good thing. Bado tunapanga ingine ya... the models when you're going to modeling, kuna ingine tunapanga on 28th, wakuje pale, yani waweze tu kuwa nurtured. Pole pole hivi wakimaliza shule, mtu anakuwa sha discover. Mm-hmm. Yeah. Mm. All right, that is really good. I commend you for that. Yeah, now, when we dive into today's topic, Kenyan music, clearly it has evolved, kiona ime evolved over and over and over. Right now, hata unanacha talents. True. When you want to take a pursue, come a Gift Music. I'm going to have a launch song that can be tattooed. Yes, clearly you've seen that evolution. Yes, there's a two. Maybe just share your side of that evolution and how you understand it. Gospel music. Number one, asemanga gospel music is full of life. Kunaweza kuwa napanda shuka inapanda inashuka inapanda, but gospel music haiwezi isha. What happens, artists wanaisha, but gospel music haiwezi isha. nimekuwa better part
ya revolution ya industry. Nimeona wasanii wanakam, wanaenda, wengine wanakuja, wana backslide, wengine wanakuja. Wengine wanapitia mikononi mwetu. Wengine wanapitia mikononi mwetu ni kitu tumenacho wengi, si ndio? Yes. So gospel music tunaweza kuambia ni timeless na haiwezi isha, na kitu tunaweza sema about gospel music, if you want to stay here, lazima ukue na focus na purpose ni nini unataka kudu. Usikuja hapa just for the sake of fame. Wengine wetu kama sisi to be where we are today, tumepitia a lot. Huwezi jua ni gigs ngapi za bure tumefanya. Za bure tunaenda hata fee upewi. Zingine unatafuta your way to the place. Zingine hata unaenda umewekwa kwa posta lakini unanyimwa chance ya kuperform. To be where we are. So lazima ukue persistence, persistent sana in whatever you are going to do. Clearly, yeah. Clearly. Alafu unaona wase kama mtu kama watu wamekuwa tokea kitambo, Masi Masika, and the likes of Eunice Jerry, Ralph Tone, by the time they were walikuwa naanza kuimba, something had pushed them. Someone like Masi Masika, so she grew up in church. She grew up singing in the choir in her father's church. Unapata kama wasee walikuwa waki grow up in church, so they were raised in church. Hence they began singing. Na kuna wasee wengine waliona Lebs ametoa EP. Wakaona Lebs amekuwa. Wakasema pia mimi nataka kutoa EP. Wacha niingie hiyo mix. Yeah. Yes. Huyu mse amefanya mistake gani huyu? Huyu mse number one. Music ni ministry. Lazima kwanza ukue under someone. Like Nix ni watu wajui Nix ni mse yako under Pastor Willy, si ndio? Willy Odedo. Mimi nakuanga mse wa Deliverance Church kutoka nikuwe mdogo. Uwezi tu amko uanze kuimba bila roots behind it. Lazima ukue na kitu inakudrive, na kitu inakupush to do what you are doing. Otherwise ukikuja kuimba for fame ama for the likes and for followers, utafika tu mahali utadai, because music iko na life. Gospel music iko na life, na kama hakuna kitu ina water your life, definitely utadai. Yes. Yeah. So, yes, okay. Kuna these wenye wase usema music ya kitambo, kuna vile ilikuwa na receive vizuri na all generations. Unapata then patterns ikaanza kuchange, styles ikaanza kuchange, na ikafika mahali sasa gospel watu hakuwa na understand hii ni gospel ama si gospel. Then ikafika sasa iko mahali kwenye I would say, I think there was a comment somewhere watu wakisema for the Gen Z sasa feel kama kuna music yao ya gospel, and still we want to maintain your gospel ikuwe na word. But Gen Z wanasema ai bado sijaeleweka hii ngoma inanibamba. How would you say hizo styles venye zimekuja zina receive waje hadi tufike mahali hata kuna time period watu wamesema gospel imekufa. So hebu turudishe kutoka hapo tukifika hapa sasa. Number one, ndio gospel music ikuwa na breakthrough, lazima kuange na vita fulani. Ukiangalia Esther Wahome, time alikuja kutoa kuna dawa amevaa ile nguo ilikuwa ina change rangi. Mapero wetu wazae wa church mapaswa walikuwa wanasema hii muziki si gospel. Esther Ome wakapersist na kina Rafto nikakuja ika breakthrough. So sasa hii kumekuja generation nyingine, bado church ina try kutupiga ikisema si gospel, and of which the moment tunaendelea kupiga watu hii, tunaendelea kuwa lose to the gengeton and other dirty stuffs. So kitu mimi naweza sema tunafaa kupatia watu hii support Gen Z. Especially wanaitwa Generation Z, wanaitwa Zoomers. Tunafa, nilienda event ya DJ Raf juzi. Yes. Na attendees wa hiyo event. Yeah. Hata ile event ya Terots. Sikuona Gen Z wamekam. It's true, na tuka remarks. Sikuona Gen Z wamekam. Kumaanisha sisi kama gospel DJs, gospel artist, kuna mali tunalack kukapcha watu. Na that's why unaona abantons zinatokea au watu wanaenda huko, kwa sababu sisi kama gospel artist hatuja evolve na watu wapatie kenye wanataka. Tafaa tulizio generation yenye inawapatia kitu wanataka, sababu wana relate na hiyo. Sisi kama kungekuwa na kina gospel fathers, maybe tungepotelea to other ninis. So kuna mali sisi kama artists, DJs and industry players tunaanguka
to raise this generation Z. Mm-hmm. Na itakuwa mbaya tusipo keep up. Unajua Miriam hapa unajua ni mwalimu wa Gen Z. Yeah. Wanataka nini? Gen Z. As long as something should give. Mm. Let me tell you, Gen Z is as a real the producer anasema anataka kila kitu. You know she's a Gen Z. Gen Z is a special. Mm. They don't know what, sorry, but they do not know what they want. Mm. Yes. If they don't feel something, they'll be like, this, I see feel. Mm. It's not giving. Mm. It's not giving. But when they find what they're looking for, they will stick to it. Mm. So let us just keep releasing. One day we will reach out to them. Mm. Because honestly, they do not know what they want. Yes. When it comes to a particular sound, one day, actually, maybe just... what I can say and I encourage this gospel minister is spend time with God. Yeah. Because once you spend time with God, because it's a matter of guesswork, but when you spend time with God, God will give you hints. Yeah. Do this, you will reach out to them. Yeah. Do this, you will reach out to them. Mm. Dress like them, so you do like this. But what will really stand out for any artist is their depth, not their gift. Mm-hmm. Yes, because not even talent. No, not talent. What I meant. Yes, because someone needs. We need to work on the. People work so much on their talent, and they perfect the talent, and they forget the gift. True. Yes, yes. Mm. Once you work on the gift so much, and that includes working on the gift, includes spending time with God. Mm. God will actually direct you on how to reach out on them. Gen Z's, because they are very special. But meaning the advice, how to reach out the Gen Z's, we should calm down to their level. To their level. And deal with them according to their level. Yes. Kama ni TikTok. And a TikTok. Kwa na fraya siku hizi leaks kutoka ingie TikTok. Anawarushia pale pale. Unakuja tu down to your TikTok level. Engage with them na definitely utajua kile wanataka. Mm-hmm. So the only thing, ata advice to the pastors, the church ministers, tuachana na ilo strictness mob ya Gen Z. Kama wanataka kujua mepaka makeup, wanataka kufanya ma TikTok challenges na pasi. Wafanye. Cut down to their level. Fanya nao. Reach them. Utakuona na kila Sunday awakosi church. Kama sisi, kitu ilikuwa inanifanya niende church kila Sunday, ni juu naenda kudance nyimbo za Maxima Melodies. And it held me up to today. Miaka nayo imeenda. Mimi ndio tulidance. I think nilikuwa na dance sana za gospel fathers. Maxima Melodies pia nilidance kina Shuka, kina nini. But Miriam amesema kitu important sana about the talent and the gift. And the gift. You don't, in your story of depth. Could that be the reason why DJ Lev sababu umewak na artist, then wakiwa the best gospel artist, then sahi we lost them. Ni tumewapoteza to the secular world. Ni kwa sababu... Okay, shida yao ni gani ama shida yetu ni gani? Church. Church wanakuwa strict on us. Wanakuwa strict on us. I had an exclusive discussion na Willy Paul some other day. Akaniambia manze kuna time aliko gospel artist ameenda kesha mahali. Wasiwe kumuona tu akamfukuza. Now which church is that? Okay, aliniambia but stay mention. But now unaona a church inafaa kuwa mahali mtu anafaa ku heal. A church should not be for Christians. Inafaa kuwa for the sinners. Mse anakaa na dhambi zake, you come as you are. Alafu unafidiwa na neno hapo ndio una grow. But the moment tunawafukuza out of church, tunawaambia waende wapi? Club. Waende wapi? So tunafaa ku accommodate everyone as he is. Now, what in fact, that was squeezy leaks ukiniona mimi show mob na do sidu za church. Mimi utaona campus fulani wako na event, nimeitwa hapo but ndaenda kucheza gospel na ni preach gospel. Because na si preach wale watu wako church, na preach wale wase wajaokoka. Because church nitakana kuwa ina receive new people, new people. Yani akuje vile, kuja tu vile uko na mashida zako, ndio God deal na ni kama hospitali. Unaendanga ukiwa mgonjwa but ukitoka hapo umepona. But ukienda hospitali ufukuze juu ya maugonjwa zako,
utaenda kutibiwe wapi? Na sasa hiyo hospitali itakani kukaa na wasewe wako wazima, wasewe wako with good health, nitaka wagonjwa, because Jesus came for this kind of people. Na ingekuwa ingekuwa Jesus ni wa kujaji watu, angeambia Zakayo shuka juu ya mti kuja tuende church. But anyway, that's story for another day. Yeah. But if you look at the nini gospel fraternity right now, hata si fraternity, angalia tu Kenya sahi. Wasani wengi usikizwa, they're not Kenyans. Unapata msee, ako out of, ako huko country yao, but song yake ina hit Kenya. Nigeria. Sasa tumeingia Rwanda. Songs za Rwanda zina make it in Kenya. Songs za Nigeria, Nigeria ki release hivi. Ni Monata starts kuda time. Pastor Nat shared his statistics za music zake zinasikizwa Kenya. True. Aki release hivi, the first 100,000 views Kenyans. He's assured of that. Kenyans. Now what's happening to Kenyan artists? Sorry to say, kuna hizi ma digital platforms za kuuza muziki zimeingia. So una upload iTunes, Spotify wapi? So kuna dozi na make hata ukue big ukue si big unapata unaingiza 250k. So wasanii wame relax na hiyo do. Unapata tu msanii anapata hiyo do, I invest back to his music, anaenda pale tao, ana shoot video, amesimama hapo nje ya Nation Center. Awa invest kwa music na awa invest kwa marketing. Mimi napatanga calls kutoka hata ma managers wa Nigerians, wananitumia content yao nicheze huku Kenya. Msanii hapa Kenya akitoa tu wimbo aeke YouTube. Ana expect nicks ameipata. So number one, Kenyan artist wamekuwa lazy in marketing. Very true. Eh? Very true. Unaona number two? Number one. Number two, wanaimba for the fame and the money, awaimbi for the passion. Because if you sing for passion, fame and money will come. So hizo ndizo issue unaona zina affect muziki ya Kenya. Na number three, awapendani na competition yao ni unhealthy. Inafika mahali mpaka msanii anakuambia kama huyu msanii anakuja show yako, mimi usini invite. So lazima wase wapendane. Tulikuwa na artist prayer day the other day pale. Na Pitson, I wish one day with a Pitson, I'll break this thing down. Muta understand what's affecting our gospel industry. We shall bring him. Because if I'm an artist who ameenda secular from gospel, they were singing for the passion of Christ. Sahi hata tukue gospel hakuna do, wangekuwa wame stand strong in faith. But they came into gospel industry for other things. Na sorry to say hata kwenye wameenda naona wako anywhere, sioni hata wakiitwa issue social za secular. Siwaoni anywhere. Niliona ulikuwa na discussion hiyo ukiwaambia. Sasa mlienda wapi? Mlienda wapi juu mimi naona ma shows zinafanyika huku, sijui nani amekuja. Siwaoni. Ukianga watu wakasikia kama leo tuko na praise pop up hapa, si ndio? Utawapata tu watu wamekaa hapo. Na wapaform. So mzione hata ni kama wameenda huko kuna mazuri. Wanateseka vibaya sana huko. Tustikini hapa. Zoe warudi tu nyumbani. Turegesha ile time. I'm so happy because Kenyan tunarudi those days where gospel events were big until secular artists wanatamani kuja kuperform. Tunarudi hapo. Acha na hata until secular artists wanataka kuperform. Yaani kuna kwa event ya secular na the first three headliners ni gospel artists. Yes, it was happening. It was happening. We are going back. Unaenda mahali yani hata watu watai kuona sijui nani, sijui TV, sijui what. Wanangoja tu bahati hapa the stage. Na ni secular event. Alafu there is a, you know, I would want to throw this in. Kuna mahali ulisema tukiongelea story ya Gen Z's, hiyo tulikuwa tunaongea for the consumers wa gospel music. Then there is this artist wenyewe sasa. If unaweza angalia the main artist that we still have, tunaweza sema ni top artist, ni artists walikuwa how many years ago, wamekuwa I think unaona kama event inaweza kuwa na Gen Z waseme tume produce hata wetu, we have made our own. Unaona venye tunaweza sema let me use a good example of mtu amekuwa hapo na bado ana bless Gen Z's. Mtu kama Moji Shot Baba, Jabidi, those people started in 2010 2008 na bado saa hii ndio bado Gen Z's wanataka kuna. I think there is that lack of hakuna artists wapya wanakuja na from the Gen Z's themselves. Na hiyo failure ndio yaka kwetu sisi mix. Hiyo blame wacha tuchukue, sababu kama industry keepers
unapata bado mind yetu iko tunapush. Wale wasani walikuwa taki kuleta ku build up new artists. Tukumbuka ni raise hiyo topic kwa group ya gospel DJs. Yaani unaona tukajishika tu hivi tulete new artists. Jua hao wasanii wamekuwa na watakuwa. Unapata mtu ana celebrate 10 years in the ministry na bado yeye ndiye anaongea saa hizi. But we need to raise to put structures za ku raise new artists. Tukiangalia Nigerians. Nigerian artists. After 5 years wanakuja wapi? After 5 years na wale wazee wana support our new because the industry inaendelea ku grow. So sisi hiyo ndio kitu tumelaka, try to raise new breed. Na pia hii new breed tuna raise wanakuja in the name wamekuja kuwa famous na ku make dough. So hawana purpose, unapata inafika mahali wana wrong motive and the wrong mindset. Kuna time uplift nilikuwa nimechukua watu wengi naanza kuwa produce ya song na kupatia hata wanakuja hapa interview. Bado walikuja mahali wanaanza kusema hey, Labs anakula pesa yetu sijui nini. So pia I understand kuna journey ndio ufike mahali wengine wamefika. Ndio nimekuambia industry yetu ina love. Kuna process, kuna process in every leo ni koroo but koleni. It's true. Once in a while we need to tell them the truth. Yeah. Ukiangalia in any success story, there's a process. True. And our the young ones, I think we've shown them a lot of our success. Mazeni may make it to this level, so they want to make it quick. Quick. Kama vile wao make. They forget you went through a process. I think what we've gone wrong as older generation is showing them our medals. We need to start showing them our scars. True. Before ni make it hapo, kuna 2 years. Kuna journey. Kuna 2 years nilikuwa homeless, jobless, cashless, no direction. Nix ni witness. Tulianza media career in the same media house. Yes. Wali work your media house for how long? I think four years. Mimi ni work 3 years without even being paid a single coin. Hata transport, hata Dexa tukuanga nazo, tunahaya na unaenda. For 3 good years unafanya show. Nikatoka hapo, nikaenda ingine for another 5 years without being even paid a single coin. But niliangalia the bigger part of it. Nikajua the moment I'm on air, my name inaendelea kugrow na hivyo. Sasa ukiona mahali tumefika saa hizi, at least industry na tusustain, kuna kitu tulipitia. Yes, what I'm trying to say, we need to show them our scars, our process, so that they can know there is a journey before you reach your end goal. True. And hata penye tuko, atujafika, we are still even fighting other battles to get on a higher scale, right? So that's what I'm trying to say. True. There is hope for Kenya. Yeah, there true. Is hope. Hope iko kabisa. For the Kenya yani ndio nakwanga springboard of revival. So hope iko. Na tusi spring wengine. Spring wetu kwanza. Wetu kwanza. Tuanze na Wakenya. Hii maneno ya kwenda kusupport watu wa nje tuache. Me I'll support by see if anyone has an event, let me know. I will support you all that I can. If you have a new music, let us know. Here we will play your music. We will start by our own. By the time nimeenda huko nje, our way to nitakuwa nimewa exhaust. Then niende nje. But at a gospel, we play 90% Kenyan. Yeah. Yes. Kwa gospel industry, yes. 90% Kenyan. 90%. But kuna vile tumekuwa tukicheza, hizo, sasa siku moja, let me say, TikTok venye anasema, tunachezanga hapa 90% Kenyan music. Yes. Then ikaenda kuupload ka video ka Kenya si Kenya. I think Labs Nyali kwa nimebu toa hiyo video ama uone tena. Because I uploaded a song, I think it's a Rwandese song. Yeah. And Labs alikuwa kwanza kuniambia, mbona unaposti ya Rwanda? Yeah. And then nikafinya mpaka nikaihide. You use the TikTok a sound from Rwanda. Yeah, sasa akaniambia hapana. Lakini pia hata tukipromise wasanii tutawa support. Yeah. Pia go next good toa quality. Yes. Mimi nashanganga sana msanii ameni WhatsApp ameniambia niko na talent, sina do ya kwenda studio. Na mbona umeni WhatsApp? Kumaanisha hata ile simu unatumia inaweza kulipia studio ukataka. Like, I want to like invest in a sacrifice in their craft. But anyway, there is hope. There is hope for Kenya. So we say when it comes to Gen Z, get down to their level. And when you do music, go an extra mile. Give the best. Don't give God mediocre. Himself, he hasn't given you mediocre, but when it comes to love and the gift that he has bestowed upon you. So do the best. Do your best. There is hope. There is so much more that we haven't tapped in.
So let us tap into that well, all right? Mm. And do you know what? There will be a turnaround, there will be a shift. Hiyo revival tunangoja, inaanza na wewe, hata si mimi, inaanza na wewe, then ikuje, inaanza tu na sisi wote. All right. Thank you so much, Lebs, for coming in. Social media, ule umona, kuna msia mekucheki pale socials, anasema maze Lebs, kia neza ninacha ina wewe o tu. At Lebs the DJ, Lebs ikona double B. Na huu anasema atakuwa natured. Lazima tumpitishie moto ndio ndio atoke ya kweli fine across all social medias. All right, asante sana Lebs. Do you have any shout out, salamu zozote unataka kusalamia? Niko na tu request fulani. Request, kuna kijana fulani na push, nataka mumuinvite hapa siku yake ya kuja. He's a good dancer machwani. So mwageni siku moja akuja hapa atoka birthday yake. Birthday yake ilikuwa jana. Oh, ni jana. Niona ametrend. He's a dancer. Sio ni msanii, si hata umwambie birthday. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday April babies and machwani. Yes. Happy birthday to you. Sasa haya nikipata hizo ama artist talents mashule na leta hapa tunazisupport tunafanya edition za high school. Why not? I'm like, why not? Na mimi ndawaletea as many as possible. Pangeni machwani moja kabla na ma models. Na ma models pia. Nani amesema kwa chacha tufai? Kwani hatuwezi fanya chacheni inaitwa aje Nix? Yes, Life Pool Chapel. Kwani hatuwezi fanya Mr. and Miss Life Pool Chapel? Ah, yeah. It's true. Hatuwezi fanya Mr. and Miss Sitam. Lazima tu hizi vitu zifanywe kwa maklabu na wapi. Manze tunaangusha Jesus wetu. But anyway, thank you so much, Lebs. Lebs will perform at least one song. Atuperform yeso moja, sindio? Kwa ni gani, kuna, you mentioned Pitson. So, ni gani sijacheza na maybe, I think ya Pitson ama ya Deus ama ya... Kuna siturudia 2020 ndio tu dance na machwani hapa. Ah, sawa. Ndio. Haya. All right. Machwani kuja hapa 2020. Thank you. So